Narusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Bestville, Maryland. So me tell them say we are fighting for freedom. Yo, this is Bad Bobby One representing for Reggae Time. Boyaka. Hello, this is Anna Mwalago right here live in living color. You're listening to Reggae Time. Keep it live. Hello, karibuni katika Reggae Time na Mubelo Bandio. This is One Mic of the One Mic Show and you're listening to Reggae Time. People not know life is a cycle. You gotta know how to get around. Kwanza Radio. Yes, you got to be strong and be all the best you can. The world is out there, conquer your fears and down your way too long. Yes, you got to be strong and be all the best you can. The world is out there, conquer your fears and down your way too long. Hi, how you doing? Long time I haven't seen you. Hope you're behaving yourself now like a good behaving citizen. Nothing come easy, you got to work hard, I'm telling you. Hope and pray for the best, cause I believe in you. Not like the stereotype, cleanliness intriguing you. Give thanks and praise for my life and for us being here. Children can't go to school, the system killing us. There's good in us, and we've always wanted to bring it out. Show the world what we got, the struggle continues, yo. Check the conditions in which we're living, yo. Ain't no one competing, yo. Got to work to be a winner. Our children going to bed without having a dinner. Yes, you got to be strong and be all the best you can. The world is out there, conquer your fears and down your way too long. Yes, you got to be strong. Yes, you got to be strong, enjoy, do the best you can. The world is out there, conquer your fears and don't wait too long. Anasema people don't feel with expectation, that's fine with me. Opportunity comes but once, so it's time for me. I don't think of failure because the sun shine for me. Something in the back of my head keep reminding me. Keep on listening here when I call. There's good. Anasema fear defeats more people than any other one thing in the world. We got to be strong and be all the best you can. The best is out there. Conquer your fears and don't you wait for long. Ndio kitikio tunasema yes, we got to be strong and do the best you can. The world is out there. Conquer your fears and don't you wait for long. Hofu ni moja kati ya fakta ambazo huweza kuathiri sana hasa kifikra. Kila mtu ana kile ambacho anakiogopa. Wapo wanaohofia kushindwa, wapo wanaohofia kupoteza, wapo wanaohofia kuanza upya. Kuna wale wanakuwa na hofu ya kutulia kwenye jambo moja na kwa muda mrefu. Kuna wale wenye hofu ya mambo ya kufikirika tu. Kuna hofu kama ya ukimya, hofu ya kuwa sehemu yenye giza, hofu ya wadudu, hata wanyama wa kawaida tu, kwa maana ya wale wanaitwa domestic animals. Hofu ya kujifungia mlango wa nyumba au chumba, wengine inawasumbua sana. Lakini swali ni hili, ni kitu gani kinakusababishia hofu? Ni watu, jamii kwa ujumla, mawazo na fikra zako binafsi? Ama unadhani hofu kwa upande wako ni hisia ya kawaida au imevuka kufikia sehemu ya kuwa maradhi? Lakini pia ni wakati gani hofu huacha kuwa hisia za kawaida na kuanza kuwa tatizo la ugonjwa wa afya ya akili? Tutakuja kuzungumza siku ya leo. Unaona topic yetu mada tunasema hofu, kuielewa, kuikabili na kuendelea mbele. Ni Jumamosi ya kwanza tarehe mosi ya mwezi wa 8 mwaka 2026 na kila tarehe 1 Agosti ni World Lung Cancer Day. Hivyo leo ni siku maalumu ambayo inalenga pamoja na mambo mengine kuweza kuongeza uelewa kuhusiana na saratani ya mapafu, umuhimu wa kinga, uchunguzi wa mapema, kuendelea kutoa msaada kwa wale waliopitia changamoto hii na kadhalika. Pia kuanzia pale tarehe 1 hadi 7 mwezi Agosti dunia inaadhimisha World Breast Feeding Week. Wiki inatukumbusha wazazi, hasa wakina mama, umuhimu wa unyonyeshaji wa mtoto kwa afya ya ukuaji, pamoja na nafasi ya jamii na mifumo ya afya katika kuwasaidia kina mama kupata mazingira salama ya kunyonyesha. Karibu kwenye episodi ya 31 ya Dondona Reggae kwa mwaka 2026. Sauti hii yaanzia hapa Kilimanjaro Studios, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Tuko Bestville, Maryland nchini Marekani, na unaweza kusikiliza kipindi hiki mbashara kila Jumamosi kuanzia saa 9 kamili alasiri kupitia online radio box, My Tuner, Get Me Radio pamoja na TuneIn, na huko tunasema tafuta Kwanza
Radio. Lakini kama kimekupita ama baada ya kipindi hiki, marudio yanakuwa yanapatikana katika SoundCloud kule, tafuta Kwanza Production. Mzalishaji wangu ni Lucy John Bosco Kifaro. Mimi ni Mbelo Bandio. Greeting, assalamu alaikum, shalom, shalom. Karibu sana. Theme yetu, plot yetu nambari 1. Watambua tuna plot 3 hapa. Nambari 1 nasema the fear is a choice, courage is a decision. Fear is a choice, courage is a decision. Fear doesn't exist to stop you, it exists to show you where you need to grow. Ndio nukuu ambayo tunafungwa nayo siku yetu ya leo. Mara nyingi tunapozungumza kuhusu hofu, akili zetu hukimbilia kwenye matukio makubwa kama ajali, magonjwa au majanga, lakini kuna hofu ambazo hazionekani kwa macho, ambazo zinatuzuia kuweza kusonga mbele. Hofu ya umeme au maji kukatika, au hofu ya kukataliwa. Vipi kuhusu hofu ya kushindwa? Kuna ile hofu ya kuanza upya baada ya kile unachoweza kuamini kwamba ni kuanguka. Na wakati mwingine kuna ile hofu ya kubadilika, hata pale ambapo tunajua kwamba kufanya mabadiliko kwenye jambo fulani ndio njia pekee ya kutuletea maendeleo au furaha na ama amani. Hofu zinatufanya tuamini kwamba ni salama kubaki tulipo kuliko kuthubutu kuchukua hatua mpya. Hofu yako ni ile inayoonekana au ile ambayo ni wewe tu unaweza kuiona kwenye mawazo na akili yako? Kwa maana ya kwamba hofu ni kitu halisi kinachoonekana na pengine kushikika, ama hofu yako iko zaidi katika masuala ya fikra. Tumsikize hapa Ibra ambaye yeye anaweza ameongea pamoja na producer wangu na kuweza kumweleza ni nini hasa ambacho kinamsababishia kila ambacho yeye anaona ni kama hofu. Ibra. Kwa majina naitwa Ibra Classic, ni mkurugenzi wa Classic Event Entertainment. Kwenye maisha yangu mara nyingi wanakumbana na hofu. Ile hofu nikishakuwa nayo inanifanya mpaka napoteza confidence. Kitu pekee ambacho kinaweza kunifanya nikakaa sawa niweze kukaa na watu wangu wa karibu. Nikiweza kukaa na watu wangu wa karibu, nikiongea nao, nikipiga nao story, though wanawaelezea au wakini encourage, wakiniambia no, iko hivi. Baada ya hapo ndo ninaweza kufanya jambo tena. Lakini later pia hiyo, yani ni hali ambayo inanijia mara kwa mara. I don't know, hofu, yani hofu ni maradhi mabaya sana. Hofu ni maradhi mabaya sana. Nafikiri kuna kipindi kwa nikifanya mahojiano na mheshimiwa huyu, alikuwa mheshimiwa, nafikiri kuna Peter Msigwa, akasema kwamba hofu mbaya zaidi ambayo binadamu anaweza kuwa nayo ni ya kuhofia kila wakati juu ya jambo. Yani kuna hofu alafu kuna hofu nyingine. Yani kuna mtu anataka kuchukua risk, lakini anasema risk mbaya zaidi ni ile kuhofia kuchukua risk. Kwa hiyo kuna wakati ambao lazima utambue kwamba hofu ni lazima uwe nayo. Swala ni kwamba hofu ile inakufanya wewe ufanye nini, uchukue hatua gani, kama tutaweza kusikiliza katika baadhi ya nyimbo zetu huko mbele. Pale mwanzo niliuliza ni wakati gani hofu huacha kuwa hisia na ya kawaida na kuanza kuwa tatizo la afya ya akili. Daktari tumemtafuta akaweza kutuelezea kuhusiana na hili. Jina langu ni Raymond Nusura Mgeni, daktari wa binadamu na niko kitengo cha afya na magonjwa ya akili. Hofu, wasiwasi au woga ni hali ambayo ni ya kawaida ya mwili katika kuweza kuweka mwitikio, hasa pale ambapo kuna jambo la hatari ambalo linakuwepo wakati huo. Inawezekana mtu amesikia, inawezekana mtu ameona. Kwa hiyo mwili una tabia kuitikia kwa kutoa vichochezi ambavyo vinafanya mwili uwe katika hali ya kujihami. Kutokana na mazingira ya kijamii, hofu pia inaweza kujengeka tu. Inawezekana kuna jambo fulani unataka kulifanya. Kwa hiyo hofu inapojengeka inaweza kutengeneza msongo wa mawazo, na mwingine inaweza kukuta akashindwa kuhimili mazingira haya ambayo anaweza kuwa anapitia kwa wakati huo. Kwa hiyo ni wakati wote tunagusia masuala ya afya ya akili kwamba mambo yote yanakuwa kawaida, lakini haya mambo yanapokuwa kawaida yanapokuwa yametikiswa na kutokuwa kawaida, ndio tunagusa changamoto ya afya ya akili, tunagusa ugonjwa wa akili.
Anaitwa Dr. Raymond Mgeni, kakaangu huyu ambaye anashiriki sana katika masuala ya afya katika uelimishaji, kama alivyosema katika kitengo cha afya akili, na amekuwa mkarimu sana kuweza kutuambia hapa kuhusiana na hii changamoto kwamba ni wakati gani hofu huacha kuwa hisia ya kawaida na kwenda kuwa tatizo la afya ya akili. Na tunasema hisia ya kawaida kwa sababu unahitaji hofu ili kuweza kuamsha baadhi ya vitu katika mwili wako, unahitaji hofu ili kuweza kufanya baadhi ya mambo ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo hofu ni sehemu ya maisha yetu. Swala ni kwamba ni wakati gani inapitiliza, na hapo ndipo ambapo panakuwa pana changamoto. Karibu katika playlist yetu nambari 1 katika siku hii ya leo, ambayo tunasema tunaanza na nukuu yake Franklin Roosevelt. Aliwahi kusema the only thing we have to fear is fear itself. Ndio wakati mwingine katika maisha vita kubwa tunayopigana haipo nje yetu, bali ipo ndani mwetu. Ni vita kati ya kile tunachotamani kukifanya na kile ambacho hofu inatuambia tufanye na au tusifanye. So, let's standing tall against fear. Hii ni playlist nambari 1. Mimi ni Mbelo Bandio na hii ni Dondona Reggae. Mzalishaji wangu ni Lucy John Bosco Kifaro na hii ni Kwanza Radio.